Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika Waislamu, tuangalie katika baada ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam kutangulia kabla ya kuingia katika Madina. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alishuka katika Banu Amir. Banu Amir ni sehemu ambayo kwamba walikuwa karibu na msikiti ambao kwamba aliujenga Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, Masjidul Quba au Masjidul Qiba. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika namna kama hii, baada ya kushuka, alikuja kwa sababu alikuja kulakiwa na wale ambao kwamba ni Muhajirin na Ansar. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaleta pamoja, wawe wao ni kitu kimoja. Kumbuka ni mwezi ambao kwamba ni Rabiul Awwal, Mtume sallallahu alayhi wasallam anashuka na kuanza kutengeneza ama kujenga msikiti ambao kwamba ni wa Masjidul Quba, ikiwa katika sehemu ambao kwamba Banu Amir walikuwa ni wenye kuishi katika hali kama hii. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam pia vile vile, tukumbuke katika mwezi kama huu ni mwezi ambao kwamba alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mwezi ambao kwamba alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kufanya hijra. Ulama rahmatullahi ta'ala alayhi na muarikhun, wale ambao kwamba ni wenye kuandika tarehe, wanasema kwamba huu ndio mwezi aliyogura Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyoangalia awali, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja katika Quba na akawa ni mwenye kuunganisha hawa ambao kwamba walikuja kumnusuru. Na katika kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Muhammad Tibi kwamba huenda ikawa watu hawakuwa ni wenye kuijua na kuithibiti siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ilikuwa bado watu hawana umuhimu wake, ni kitu gani ambacho kwamba kitatokea kabla yake. Ala kulli hal, pia maulama katika kule ambao kwamba ni utafiti wakawa ni wenye kujumuika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia maelekezo yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni siku ambao kwamba alizaliwa, pale alipoulizwa kwamba ya Rasulullah, kwa nini unafunga katika siku kama hii, akasema hii ndio siku ambao kwamba mimi nafunga. Na pia katika siku ambao kwamba ni Alhamisi akaulizwa, akasema kwamba hii ndio siku ambao kwamba amali zangu zina amali zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa jumla ni kufahamu kwamba ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ama mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa katika mwezi kama huu, na ni mwezi ambao kwamba mengi ambao kwamba yanatokezea ya kutofahamu yale ambao kwamba mtu anafaa asimame nayo. Na tunaposema kwamba ni wakati ambao kwamba pia wahyu ulikuwa ni wenye kukatika, ni kufahamu kwamba ndio mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kufariki katika huu mwezi ambao kwamba ni wa Rabiul Awwal. Na huenda likawa suala, je, unaweza ukafurahia kifo cha yule ambao kwamba alikuwa ni nabii yako? Na ikiwa hautofurahia kifo, wewe utakisherekea kwa namna gani, ama utamkumbukaje siku ambao kwamba akipenzi chako alikuwa yeye ni mwenye kuondoka katika ulimwengu? Tupatane katika kikao ambacho kwamba kimekuwa ni nchini kufuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.